Hakika ulimwengu huu una mambo mengi sana ambayo hatuyafahamu bado. Kila siku tunaweza kujifunza jambo jipya hadi mwisho wa maisha yetu. Internet ni kitu ambacho kwa ulimwengu huu wa sasa kila mtu anakitumia kwa njia moja au nyingine. Jambo la kushangaza ni kuwa pamoja na kutumika huku kwa internet bado kuna mambo mengi ya kushangaza tusiyoyajua. Je, wajua kuwa ipo sehemu ya mtandao wa internet iliyofichwa? Sehemu hii inajulikana kama deepweb au darkweb. Karibu ufuatilie makala hii mpaka mwisho na nitakujuza je, deepweb au darkweb ni nini? Internet tunayotumia imegawanyika katika sehemu tatu. Kwanza kabisa kuna surface web. Hii ni sehemu ya nje ya internet ambayo kila mtu anaweza kuifikia. Hii ni internet ya kawaida ambayo tunatumia. Ni sawasawa na umetuma message WhatsApp, umeingia Google ukasearch kitu, au umefanya miamala kupitia mtandao. Sasa hii kila mtu anaweza kufanya. Lakini tukishaingia kwenye deep web ambao sasa hii ni sehemu ya pili, hapo kidogo kuna vikwazo. Sasa deep web ni nini? Deep web ni sehemu ya internet ambayo haionekani kwenye engine pekuzi kama vile Google na Bing. Moja kwa moja engine pekuzi haziwezi kuona sehemu hii kwa sababu imefichwa isionekane. Deep web sio kitu kilicho nje ya huu ulimwengu, bali ni kitu ambacho umekuwa ukikitumia mara kwa mara. Barua pepe yako, benki, mtandao, meseji zako za Twitter, LinkedIn na kadhalika. Taarifa hizi haziwezi kuonekana kwenye engine pekuzi kwa kuwa zinalindwa na password au kulipiwa ili kuziona. Vitu vyote visivyoweza kupatikana kwenye uso wa juu wa mtandao kwa kutumia engine pekuzi ni sehemu ya deep web. Ikizingatiwa kuwa tuna mabilioni ya watumiaji wa mtandao wa internet duniani, hivyo inaelezwa kuwa kuna mamilioni ya taarifa au data zilizoko kwenye deep web. Hata hivyo inaaminika kuwa deep web inaunda sehemu kubwa ya mtandao. Deep web inaweza kuonwa kwa kutumia browser kama Google Chrome na Firefox. Sasa ukiachana na deep web, kuna sehemu ya tatu ya internet ambapo sasa tunaingia kwenye dark web. Je, dark web ni nini? Dark web sio sehemu tofauti na internet, bali ni sehemu ya deep web ambayo haiwezi kuonwa kwa kutumia browser ya kawaida. Sasa kwa nini dark web haiwezi kuonwa kwa browser ya kawaida? Ikizingatiwa kuwa shughuli nyingi zinazofanyika kwenye dark web ni shughuli za haramu. Si rahisi wahusika wake kuruhusu mambo haya kuonekana kwenye browser za kawaida. Je, kwenye dark web kuna shughuli gani? Kwenye dark web kuna mambo yafuatayo. Mambo haya yote ni mambo haramu. Kwa mfano, kwenye dark web kuna uuzaji wa madawa ya kulevya, uhalifu wa kila namna, uuzaji wa viungo vya binadamu, ajira za kutisha, ugaidi na kadhalika. Wadukuzi hatari wa kompyuta wanapatikana huku. Uuzaji wa taarifa na vitu vilivyoibiwa, picha za unyanyasaji wa kingono hasa watoto, uuzaji wa silaha, mawasiliano ya wanaharakati na waandishi wa habari wanaotaka kuibiwa masala mbalimbali. Hutumia njia hii kujificha wasije kukamatwa na serikali au mahasimu wao. Mfano wa dark web ni mtandao wa WikiLeaks, ambao mtandao huu umetoa siri nyingi sana ya serikali mbalimbali duniani. Lakini tovuti hizi za dark web zinaishia na anwani mtandao zenye onion, yani kama kitunguu, hivyo kupatikana kwake ni ngumu sana na ni ngumu sana kwa serikali kuweza kuzifuatilia hizi anwani. Lakini pia mfano wa dark web ni browser ya Tor, ambayo browser hii iliyotengenezwa na watu wa kujitolea kutoka sehemu mbalimbali duniani, ambayo hufanya kazi kwa usiri wa hali ya juu na kuficha mawasiliano ya watumiaji wake. Hivyo mtu anaotembea tovuti fulani na kufanya chochote kwenye mtandao kwa kutumia browser hii si rahisi kubainika. Lakini kwenye dark web ni sio nzuri sana, kwa sababu mambo yanayofanyika huku sio mazuri, lakini pia kuna mambo mazuri ambayo yanafanyika. Na ukiniuliza kama je, dark web ni mbaya, hapa kuna majibu mawili.
Ndiyo na hapana. Pamoja na kuwa shughuli nyingi zinafanyika kwenye darkweb sio halali, bado kuna toleo lake la Facebook na ProPublica kwa anwani ya Onion. Lakini kumbuka kuwa wachambuzi wa mambo wanasema tofauti hizi zinaweza zisiwe za kweli, kwani si rahisi Facebook kukubali watumiaji wake anwani za kujificha. Uzuri wa darkweb ni kuwa inakuwezesha na inawawezesha waandishi wa habari na wanaharakati wale wanaoibua taarifa za siri kuwasiliana na kubadilishana taarifa bila wao kujulikana. Ni wazi kuwa hakuna kitu kibaya kwenye mtandao, bali ni matumizi pekee ndiyo hukifanya kiwe kibaya. Naamini umejifunza mengi ambayo hukuwa unayafahamu kuhusu sehemu ya internet iliyofichwa. Lakini pamoja na hayo uliojifunza, ningependa kukushauri kuwa inabidi uwe makini sana kama utaamua kutumia dark web. Kumbuka pia kuzingatia sheria, kwani uhalifu, maovu na ukatili wa kutisha umejaa kwenye dark web. Hii ndio ilikuwa makala yetu ya leo kuhusu dark web. Basi usiache kusubscribe, kucomment na kulike video hii. Bye bye.